She's a prayer warrior, down on her knees. Thank you very much. The voice of an intercessor is heard at Champions TV at this hour. If you have an intercessor, give them a call. Let them know something is happening at Champions TV Kenya. And we are glad for watching us. In the studio, we have Pastor John. We've been having a nice topic, the month of September, about praying in the spirit and understanding also. Pastor, nashukuru sana. Karibu tena mtazamaji wetu, na nashukuru kwa kutuvumilia kwa muda wote, na dada yangu Susan hapa. Tunaendelea kujifundisha juu ya faida za kuomba katika roho. Manake naweza kuwa tumekuhubiria mwezi mzima ukashindwa na faida yake nini sasa? Tafaidika na nini? Nitaongea tu pia pointi ya tatu muhimu ni kwamba unapata imani na ujasiri, boldness. Wapendwa, nitakupatia tu mifano hapa. Shadrach, Meshach na Abednego, if they were not in the spirit and in understanding that God ni Mungu peke yake, hakuna kitu kingine, hawa watu hawangelikuwa na ujasiri. Na kwa sababu walikuwa katika roho wake, waliweza kupinga amri ya mfalme ya kuomba sanamu, kuiabudu. Na wakasema ya kwamba tukufe haina shida, tuishi haina shida, but kuna amri hatutaikubali, kuinamia sanamu. Hatutakubaliana na hiyo. So unakuta they were bold enough. Kwa nini unaingiwa na uoga? Kwa nini una hofu na maisha? Hii biashara nikiweka itasimama? Itaanguka tu kama ile nyingine. You are not in the spirit. Unanipata? Nitafaulu hii mtihani ama pengine nitapatiwa tu ya kurepeat tena. You are not in the spirit. You are not bold enough kuface maisha. Hii ndio nitaiweza kweli? Nitafanikiwa? Huyu mzee atabadilika? Huyu mke kweli kuna siku nakwambia kutatoka neno nzuri ndani yake? Hawa watoto wangu kweli watainuka kimasomo? You lack kitu kimoja muhimu, being in the spirit, katika roho na ufahamu. So tunaona hawa hawakuogopa amri ya mfalme, by then iliogopewa. Manake vile imesemwa ni hivyo, hakuna kuibadilisha. Kumbuka Danieli, amri imepitishwa kwa siku 30 kusifanywa ibada nyingine, kusifanywa chochote, kukae hivyo kwa sababu ya wale walikuwa wanafuata Danieli. Lakini alipatikana akiomba, akashtakiwa. Mfalme na anapenda Danieli, akaangalia na hii sheria nimeipitisha, siwezi badilisha. So na walijua hivi kina Shadrach, but wakasema tanuru la moto hatuna shida nalo, tunaweza kwenda tukue majivu, but tutabaki tukikiri Yesu ni Bwana, Mungu ni Mungu na sio sanamu. So unapata boldness. Wanafunzi wa Yesu waliambiwa ya kwamba na mtapokea nguvu ama uwezo wakati roho wangu mtakatifu atakuja juu yenu. You find the same Petro alikana Yesu, ndiye huyu ana confront watu kuambia after kujazwa na roho, after kuingia deeper katika ulimwengu wa roho. Mwenye huwa ananifurahisha ni Paul. Anakuwa so na huyo roho sasa ana kitu kingine, hata anakonfess, anasema sio mimi niishie tena, bali Kristo akae ndani yangu. Ndio anasema katika dhiki, katika mabaya, katika kuangushwa chini, anasema tuapigwa na hatukufi, ama tunabeba mauti ndani yetu kila wakati, but uhai wa Yesu Kristo unathirika ndani yetu. Si mtu ako katika roho, ako bold enough. Si ukiingia kwa gari, the only thing that you think ni ile accident uliona kwa TV, vile iliua watu. Huna ule ujasiri wa kusafiri pasipo woga. You don't have faith in that God that nitafika salama. Usikie bump kidogo, break kidogo, instead even hata kuamini Yesu Kristo ni nduru, mama yo, such kind of things. Hiyo inaonyesha upungufu katika roho. Mimi nimejifundisha kuwa na imani na ujasiri ndani ya Mungu. Ona mtu kama Paulo na Sila wanapigwa katika Matendo ya Mitume 16. Yule Paulo amepigwa, na kwa sababu ya kupigwa ametoa pepo. Si hata Mungu angelimkomboa, kwa sababu ametoa pepo ndani ya msichana ambaye alikuwa na pepo la uaguzi. Wenye ambao ni mabwana za yule msichana walikuwa wanapata pesa kupitia hilo pepo, wakachapa kina Paulo na Sila kwa jela. But katika jela they have faith in their God, they are bold enough, they start worshiping. Sometimes even in problems, when you are in the spirit, you worship God, and through that worship ujui kile itafanya. Lakini kitu lazima kifanya nini? Kifanyike.
People that are in spirit, hata katika hali nzito, si wakati wao wa kuomboleza, ni wakati wa kuona ushindi ng'ambo ya pili, ni wakati wa kuona huu mto nitauvuka. Gumu. Haina ugumu, kwa sababu Paulo walianza kuabudu. What happens? Tunaimba kila wakati, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafanya nini? Kafunguka. Walisababisha jambo kwa sababu walikuwa katika roho. Mtazamaji, sababisha jambo katika hali yako, katika familia, katika ugonjwa. Sababisha jambo. Nilipata mama mmoja nikiwa Prayer Mountain pale Heavens Gate Prayer Mountain. Aliandikiwa kwenda kufanyiwa upasuaji India. But she was bold enough. Baada ya mchango akaambia watoto wake, kabla mnipeleke nikapasuliwe moyo kwa sababu ya shida ya moyo. Na mnajua mimi nimezeeka. Lazima madhara ya huo upasuaji inisumbue kwa sababu kupona kwangu katika uzee ni shida. Nipatieni muda niende kwa Prayer Mountain. What happened? Alienda fasting. Akishuhudia alikuwa anatuambia the first 5 days hakuweza hata kutoka kwa kitanda. But the 6th day to 21st day alikuwa anatembea peke yake kwa uwanja. Na hakuenda India. Akirudi kupimwa, moyo umepona wenyewe. That kind of boldness. If you are in faith, if you are in spirit, you'll have that great faith and boldness. Alirisk maisha yake. Nimeona wengi wamerisk maisha yao katika hiyo njia. Alisema nitafanya hivi. Hakuogopa. Alisema kama nikufa, nikufe ndani ya Bwana. Lakini badala yake ni uponyaji. Alifanya nini? Aliupokea na akafunguliwa. So also kufunuliwa mambo tusio yajua. Kuna neno liko common, mtazamaji, tumelizoea. Jeremiah 33 verse 3, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usio yajua. So unafunuliwa mambo. Nitataja juu ya Yusufu. Aliongeleshwa na Mungu mambo yake ya baadaye. Maandiko inanionyesha alikuwa na miaka 17 akizungumziwa hili jambo. Na akija kutimiliziwa alikuwa 30 years. Now a duration of 13 years unaelezewa mambo yale yako mbele, yale yanakungoja, yale Bwana anakuandalia. So si vile naona watu wengi wanasema tumeokoka lakini tunashtukia tu mambo kwa nyumba. Hii imetokea, ugonjwa umetokea. You are never prepared. Hujui, hufahamu. Nashukuru Mungu kwa neema ile amenipa. Mimi hata kabla ya any attack najuanga na ninaipiga hata kabla ionekane. Mimi singoji ionekane. Na itakuja. Singoji ionekane. I'm in the spirit. Nimeonyeshwa ndio nikatae kabla itimie. So you fight. Hata wale wapendwa naongea na nyinyi, ukithirishwa kitu, uone ndoto ya attack, uone ndoto ya vita, wacha kungoja itimie ndio useme wewe ni nabii. Hatufanyiki nabii katika utumilifu wa mambo mabaya. Kemea hiyo kitu, ikatae, iharibike katika meza ya adui. Prove a point. You never prove. Now nimeonyesha mtu atakufa. Na wakati wa kuadhimisha then is that to prove a point? Nikionyeshwa kifo juu ya mpendwa, si nibaki tukue tumemzika na ambia watu nilionyeshwa mauti yake. For what? The Lord alijua niko na uwezo, niko katika roho, ndio napaswa kuombea hilo jambo nikatane na nini? Na mauti. Mimi singoje ati mtu akao kwa janeta ndio niambie watu nilisema. Yes, kuna vile vifo Mungu huwa anadhihirisha kwamba yeye ameamua kuchukua yule mtu, anawatayarisha mioyo. Lakini vifo kama hivi vya siku hizi vya watu wa miaka midogo, mtu hujalea hata mtoto hajafika nursery, umeenda, umeacha bibi na mtoto, ama mama ameenda, amekufa akikuwa katika kitanda cha kujifungua, mtoto anabaki hivyo, hakunyonya, anapata malezi mazito. So tunaonyeshwa mambo, tunaandaliwa kupitia kuomba katika roho. Elisha, maadui wanamvamia, maadui wanampangia njama, wanamzunguka. Gehazi anaona maadui, anaona kufa, hako katika roho. Lakini Elisha anaona jeshi la mbinguni limezunguka katika milima, zikiwa katika magari ya moto. This is the importance of praying in spirit. Unapata kufunuliwa mambo ambayo huyajui. Alifunuliwa jeshi limemzunguka, badala aone maadui, yeye aliona ule ushindi ambao ulikuwa umemzunguka. So kuna mambo mengi pia Mungu amekupangia, mtazamaji. Be in the spirit, uyafahamu. Na kama katika roho, faida yake kubwa ni kufunuliwa haya mambo. Then also kufunuliwa mambo, why? It's like Mungu anakufanya mmoja katika ule ufalme wake. Manake yale anayokufunulia ni yale yako kwa meza yake. Amekufanya mhusika katika nyumba yake. You can share
kutoka kwa kile kiko kwa meza yake, kwa sababu amekufunulia juu ya gari ambayo inakuja kwako, amekushirikisha amekuonyesha kile kiko kwa meza. Yaani wewe ni mshirika katika meza yake, katika mipangilio yake. Hata kuonyesha juu ya nchi. Kwa nini akuonyeshe? Amekufahamisha, amekushirikisha pia, kwa sababu kuna mahali anasema ya kwamba katika Amosi 3:7 ya kwamba sitafanya chochote pasipo kudhihirishia watumishi wangu manabii. So amekushirikisha, amekufanya mshirika katika mbingu zake. Amekufunulia na amekufanya mshirika. Tumeona juu ya Danieli aliyofunuliwa juu ya future, na matokeo mengi tunayaona sasa hivi. Na katika ufunuo wa Yohana, Revelation, tumeona Yohana pia alielezewa mambo ya miaka mingi. Both of them they were in the spirit and understanding. Jambo lingine ambalo nitalitaja ni kwamba kufanya maamuzi yaliyo ya sawa. Most of the time we make wrong judgments, ama tunafanya mambo ambayo ukiangalia hayastahili na yanatuletea aibu. Nitasoma kifungo kimoja, Wakorintho wa kwanza 2:15. Maandiko yanasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Kutambua ya kwamba kila jambo kwako halifichiki. Una yale mamlaka juu ya mambo, unaweza yaamulia, unaweza fanya decision. Tafsiri ya Kizungu inasema makes judgment kwa kila jambo. So mimi ndio nasema ya kwamba ukiwa katika roho, at least una uwezo wa huna ile upendeleo. Unajua watu wengi utakuta anasema ameokoka, lakini maamuzi yale atafanya ni ya kuumiza pande moja, ni ya kukwaza, ni ya kufanya hata mtu akasema sitawaende hiyo kanisa, manake mimi najua sina makosa. Na tuseme ule ukweli, maisha tunaishi hayakosi mikwaruzano. But if you are in the spirit, faida yake you make the right judgment. Aliyekosewa hata acha wokovu, na aliyekosa pia hata acha wokovu. Nimekuja kuona watu tumeokoka kwa sababu ya kukosa roho ndani yetu. Sema huyo alipatikana katika ulevi, huyo nilimpata kwa usherati, simtaki, sitaki kumuona karibu na mimi. Mwenye anasema hivyo ni Mkristo. Hana uwezo wa roho wa kumake the right judgment juu ya watu. Kuna jambo fulani nilipatana na rafiki yangu. Na huyu rafiki yeye ni muombezi. Alafu ananiona niko na msichana fulani, ananiambia wewe nikikuona na huyu msichana tena. Unajua huyu msichana anachukua mambo anaza wenyewe. Sasa mimi swali langu ikakuwa, kwa nini usimuongeleshe? Kwa nini usimtetee? Umsaidie, umkomboe. Kwa nini unamtenga? Na huyo mtu akikosa ufalme, could be wewe umebeba wokovu wa huyo mtu. So hiyo ni kitu watu hawana ufahamu, na wako katika sema ni wokovu, hawajazama katika roho. Sasa hata maombi yao sasa hayako deep katika roho. Kuna ile wanabebanga self righteousness, mimi ni mtakatifu, sitaki uchafu. Mimi ningeliambia mtangazamaji, nina watu wengi wamelewa na ndi viongozi kwa kanisa, niliwatoa huko, niliwavumilia mpaka wakawa jinsi walivyo leo. My assistant pastor alikuwa sometimes back nikimtrain, angelijificha, anadanganyika, anavuta bangi, nikamlea mpaka akawa jinsi alivyo leo, ananisaidia deliverance. Nilikaa karibu na yeye. So that is the only thing ningelisema. Then kupata ufahamu wa kile Mungu amekuwekea. So Mungu anakupatia ule ufahamu na anakusaidia. Unafahamu kile Mungu amekuandalia kila wakati when you pray in the spirit. Thank you. Thank you very much. We are coming to the end of the month of September. But kabla ya tufunge the month, nataka mchungaji kabla hata ya kuomba umweleze hawezi kakosa jambo yenye mnasikia iko ndani ya roho yako, kama ueleze mtazamaji 1 minute ile tuende tukaombe. Mimi tu ni kitu ningeliambia mtazamaji ni kimoja. Hali ni nyingi zinazunguka watu na miigo, imitations. Tutoke kwa kuiga watu, fuata andiko la Mungu, ongozwa na roho. Usiige watu, usidanganyike ati huyu unaona ni kama ako powerful na yule hako powerful, na hii kujichanganya. Toka kwa huyu tenda kwa huyu, toka kwa huyu, na hii tabia kwa hamahama makanisa. Tutoke kwa hiyo anga, tutulie, tutafute Mungu, then zama kwa fasting and prayer. Hiyo ndio imenifikisha mahali nimefika, na Mungu atapata kukubariki. Amen. Sijui tuombe. Wacha tuamini tuombe. Baba mwenye uwezo na mwenye mamlaka, nabarikisha Jehova zamu hii yote ya mwezi wa 9.
na wote ambao wametutizama katika runinga hii Jehova, na hata ambao Bwana Jehova watatizama runinga hii katika kipindi ambacho kinakuja Jehova. Mema yako ikatoshe, kibali chako kikatoshe. Na vunja kila roho ya kuongozwa na mwili katika jina la Yesu Kristo. Naomba kanisa lako likaongozwe na roho. Naomba huyu mpendo ukamguze na kumuinua kwa ajili wewe ni Mungu. Asante Jehova, asante kwa uponyaji wa moyo wa mwanadamu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. We've been talking about praying in spirit and understanding also. And we sounded a warning, do not be cheated. That you were told like you'll be married to this, you are a young man at the age of maybe you are teen, and somebody comes and tell you, your wife is somebody who is 50s, 60s. You need to use your mind, your understanding. God has given you that ability. Till next time, I am your host, Susan Gideji. See you on the month of October. We have goodies for you. We'll be talking about fasting, nothing else. If you need to understand more about fasting, stay tuned at Champions TV. Bye-bye. She's a prayer